inakwazaje Mungu? Inapozuia watu kuokoka. Wewe unaposikia neno na lile neno uende kulipeleka kwa wengi. Walifanya chochote kusababisha wengine wajue Yesu. Kwa katika Samuel wa kwanza 16 mstari wa kwanza wa tatu kwa mwaini kusomea. Samuel wa kwanza 16. Naomba kwa dakika chache muangalie jirani yako muambie. Muambie. Ni jambo gumu sana kumkwaza. Hauna pa kukimbilia. Ni maana nawaambia nijipendekeze kwa Mungu kuliko kwa watu. Nimfurahishe Mungu kuliko kufurahisha mtu. Sauli yeye alikuwa anataka kufurahisha watu. Anaacha maagizo ya Mungu. Leo watu wengi wanachokiabudu hakijui. Wana maagizo ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu. Ukimuuliza yeye kupaka majivu kwa wapi? Yesu amesema wapi? Hawana. Ukimuuliza kwenda kwa wafu kuabudu wafu iko wapi? Kuombea wafu, kuomba kwa wafu. Iko wapi? Akuelezei, haipo. Ukiambia hiyo rozari iko wapi? Akuelezei. Kwenda yataja hayo kwa sababu kuna watu wamekamatwa ambao watakikwa mato wanatakiwa wache uhuru kwa neno la Kristo Yesu. Lakini hawasomi hata Biblia na ukisoma hawataelewa kwa sababu akili mwao wametiwa utanzi. Nasikia dini yangu, zebu yangu, tukana Yesu, atacheka, tukana dini, watakupiga na mawe. Fika mahali kangalia chikizazi. Kisicholelewa nyakati tunazoishi. Wanaishi kiwa lewa. Nangaliaga katika roho mpaka nalia. Sikiliza alimtukia. Bwana akamwambia Samueli. Maana Samueli sasa. Jamaa kusoma Samueli wa kwanza ile 15. Utaona liasi mungu akakashirika akasema pana sitaki tena mungu. Samueli sasa akaenda akajifungia ndani. Anamuombea wewe ndani mpaka mafuta. Mungu rehemu, samee. Hey, Samuel naye bwana kama Musa. Yaani anakuta watu wamebadilisha zile hela, wamezifanya vinyago, yaani wanatukana. Yaani kuna vijitu vinakuwa na vikiburi wakiwa na pesa. Wanajua kutukana watumishi wa Kristo. Wanatukana makanisa. Yaani zile pesa nafikia imepata kwa nguvu zao. Yaani pesa wakaabudu ndama, wakatengeneza zile pesa kawa ndama sasa. Wakasema tusujudie ndama. Musa anafika na sheria 10 anasema, "Yeah, hawafai." Akazitupa pale. Akakamata ile kamata mote kama majiva kawajiwesha. Akaja tena akasema, "Ah, wewe hufai kutuongoza." "Eh, sifai." Sasa, kama sijatumwa basi, hamtakufa kwa kifo cha kawaida. Yaani kufa lazima wafe. Sawa? Eh? Lakini watakufa kifo cha nini? Ya kawaida. Kama hajatumwa. Kufa lazima wafe. Kwa kosa hili. Lakini kama ametumwa hawafu kwa kifu cha nini? Ya kawaida. Ardhi ilifungua kinywa chake ikawameza wapo yuko ardhi na kinywa. Kwa hivyo ardhi na masikio ardhi ya mtumishi wa Kristo. Maana Mungu anatii maagizo ya Mungu kuliko mwanadamu. Hiyo fikiria Gedera aliingia kwenye safina lakini mtu aliyejenga safina hakuingia. Walimsaidia wewe hakuingia. Wewe kupi hilo? Kiburi. Ndio maana unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana. Ni tunda la roho la kipekee. Samuel akawa kaomba, "Mungu nisamehe tu Sauli, mpe tena chance ya tatu." Sikiliza Mungu alivyomwambia. Bwana akamwambia Samuel, "Hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli." Maagizo ya Mungu unapopewa alafu nakataa kuyafanya. Unasema yani mimi ni mwanamke siwezi kuhubiria hao injili. Wewe umekataa.
Uwezi. Kwa hiyo kuna uhubiri kwa mamlaka yako. Yaani labda mimi niwe tajiri ndio niokoke. Subiri kama wewe upumzi yako unainunua sehemu. Corona inakuja. Sio corona tu inakuja mengine. Corona ameshapata dawa.